Nilijua hii hospitali wakati bwanangu alikuwa mgonjwa. The cause ya hiyo shida ilikuwa arthritis. Kwa hivyo nikamlete na daktari akamtibu, akafanyiwa hip replacement na ikakuwa successful. Tukiendelea na mimi nikapatwa na shida ya mgongo. In fact sikuwa naweza tembea, nilikuwa na ganda miguu, nikitembea kuinama ilikuwa shida, hata kufanya kazi ilikuwa shida, lakini tangia nilipoanza hiyo matibabu nimesaidika sana. Wanasema Mungu ndiye anaponya na wako na imani sana, na ni kweli kwa sababu wako na imani, na mgonjwa naye akiwa na imani Mungu anasaidia na anapona. Asante kwa daktari, Mungu waendelee na kuwabariki na waendelee na huo moyo wa kusaidia watu wa Mungu.